msemaji wa Simba 2014, sikumbuki kama Simba ishawahi kuja kucheza mechi hapo. Miaka mingi sana. Sasa kabla hapo vile vile hatujawahi kucheza mechi ya kirafiki kwa kipindi kirefu kidogo. Kwa hiyo najua mechi hiyo itakuwa na ushabiki mkubwa, wana Simba mtakuwa mmejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunaondoka na point tatu. Na msisite kwenda kutusupport vile vile kwenye mchezo versus Coastal Union pale Tanga, sababu hapa ni jirani. Hizo mechi mbili za sababu tubakiza mechi takriban kama mbili za huko kaskazini, lakini tuna mechi mbili za away na Namungo na pamoja na Ndanda, lakini tuna mechi nyingine mbili za away za Mbeya, Mbeya City na Prisons. Kwa hiyo tutakuwa mechi sita katika mzunguko wa pili baada ya ligi kusimama kwa ajili ya CHAN. Bodi ikishatoa ratiba kwa wote, sasa tutajua Moshi tunakwenda lini na mikoa mingine tunakwenda lini. Kwa hiyo mwenyekiti na wanachama na washabiki wa mkoa wa Kilimanjaro, basi tunawatarajia support yenu sana kwa ajili ya mchezo dhidi ya Polisi. Lakini na mwisho niwaambie tu kwamba baada ya kesho kumaliza kukimbia, nitaomba sana nguvu ya mkoa wa Kilimanjaro, twende wote katika wilaya ya Arumeru ambapo tunakwenda kufungua au kuzindua tawi letu la pale Arumeru kwenye mkoa wa Arusha.